Siku zote unaambiwa usipende kujipinga mwenyewe, eti kwa sababu una kasoro fulani. Hiyo kasoro yako haiwezi kuzuia chochote kufanyika kwenye maisha yako. Kama jambo unalotakiwa kufanya ndio bahati yako, haliwezi kushindikana hata mara moja, pasipo kujalisha sababu yoyote ile ambayo ipo mbele yako. Basi nikupe moja ya kisa cha moja mlemavu ambaye ameshikilia rekodi kubwa sana duniani. Na huyu si mwingine, ni mtu ambaye ana rekodi ya kulenga shabaha kukutumia mishale kwa umbali mrefu zaidi na kwa usahihi kabisa. Na huyu si mwingine ni Marty Stuttisman, ambaye ni mlemavu wa mikono. Alizaliwa hivyo na aliweza kulenga shabaha kwa umbali wa mita 283. Ni umbali mrefu sana ambao umevunja rekodi duniani. Lakini angalia, hana mikono lakini ameweza kufanya hivyo. Sasa wewe ni nani ambaye unaogopa vikwazo ambavyo vinakukabili mpaka ukashindwa kufanya kila ambacho unatamani kukifanya? Mimi naitwa The Lily Saitom na hii naitwa Kisuda TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bye bye.